zawadi ya mama ingekuja angesema hiyo zawadi ya mama. Napenda niwaambie kitendo cha kutoa bajeti shilingi bilioni 294 kwenda kwenye bilioni 751, hiyo ni zawadi ya mama. Mheshimiwa mwenyekiti, nimemsikia mtumishi, na wewe mtumishi, hii sio kwako, umetumwa, hii ni zawadi ya mama. Anasema atawatafuta vijana, atawapa eka 5 au eka 10. Hiyo sio ya kwako, wewe ni mtumishi, hiyo ni zawadi ya mama. Wale ambao sio watumishi wa mama, anachukua watu 10 anawapa eka 2, huyo sio mtumishi wa mama. Mtumishi wa mama ni kama wewe. Mheshimiwa, nitazungumza kitu kingine. Hii ni bajeti ya taifa. Ile ya TAMISEMI ilikuwa ni bajeti ya wananchi, hii ni bajeti ya taifa. Nizungumza sara jingine kipata muda, nitawaambia change of mind, working by targets. Nimemsikia mtumishi kwamba sisi tubadilishe malengo. Sikiliza bajeti yetu yake, na nyie wa Tanzania mnasikiliza, anaweka malengo kwamba ifikapo mwaka fulani sisi tuuze kiasi fulani. Mheshimiwa mwenyekiti, kiburi cha Ukraine, anauza nje dola bilioni 64, ndio kiburi cha Ukraine. Na angalia anauza nini Ukraine, anauza mazao ambayo na sisi tunaweza kulima. Lakini jambo jingine nitakalozungumzia mheshimiwa mwenyekiti, nitazungumzia swala la uchumi jumuishi. Ziko block farming 110, anasema mtumishi, na hii umetumwa na mama, nina taarifa. Anasema yeye mtumishi block farming 110 atatengeneza block farming 10,000 kufikia 2025. Angalizo, hakikisha na mkuu wa mkoa wa Kagera unamwambia akutengee hekta 50,000 na vijana wa Kagera waweze kupata ardhi. Na mimi nitapambana na uongozi wa Kagera kuanzia kijiji iwe wilaya, lazima watoe ardhi vijana walime. Siwezi kukubali wananchi wangu kutengewa eka 2, lazima watengewe eka 5, eka 10, eka 20. Naanza kuchangia. Mheshimiwa mwenyekiti, ukisoma gazeti la Business Insider wanasema sababu 5, nazungumza umuhimu wa kilimo. Wanasema umaskini wa Afrika unatokana na sababu 5. Na sababu 2 ziko kilimo. Lakini sababu 2 za kilimo zinaweza kuondoa umaskini kwa 70% tukiaziaddress. Mheshimiwa waziri amezungumza anaweza kuondoa umaskini kwa 50% kama mama atampa zawadi, na sina wasiwasi zawadi itakuja. Trilioni 2 zitakuja. Mheshimiwa, moja wapo ya sababu inayotawe, naomba muunge mkono kusudi aweze kutoa ruzuku.